Chibaba ibana, nataka niseme kitu kimoja kizuri. Hizi timu zetu hizi Simba Yanga mnafanya vizuri sana ndugu zangu, sana. Lakini mwe mnaangalia kuna wasanii mamluki. Yaani kuna wasanii wanakuja kwenye hizi timu kwa sababu ya michongo. Na kuna wasanii wanahangaika na hizi timu muda mrefu sana, na kuna wasanii wanapambana na hizi timu muda mwingi sana. Kuna wasanii wanapoteza muda wao kwenda studio, wanalipia pesa zao kwa sababu ya hizi timu. Lakini mchongo ukifika, wale wasanii wanapigwa chini, wanaingizwa wasanii wengine, watu mnajifanya mchongo ndio wa kwenu, timu ndio mnaijua sana. Nataka niwaambie mamluki kwenye hizi timu mtoke. Kama wewe ni mwana Yanga, kaa Yanga. Kama wewe ni mwana Simba, kaa Simba. Lakini kuna watu sio wana Simba wamejichomeka Simba, kuna watu sio wana Yanga wamejichomeka Yanga. Hizi timu zangu mbili jamani, kuweni makini. Kitu kimoja. Huu ni muda wa Konde Boy Jeshi, huu ni muda wa Harmonize. Najua watu mnajiumiza sana. Sasa kuna ndugu yenu mmoja tu, sio Mama Lee, sio Mama Lee. Sasa ameenda kuposti sijui show ya tarehe 24 ya ndugu yake. Sisi hayo hatuhusu, show yetu sisi imepigwa tarehe 18. Kwa nini mnajiumiza jamani? Kwa nini mjiumize? Mna matatizo gani? Nyinyi gari barabarani hatulioni, ndege hatujaona mpaka leo. Kile mnatujihangaisha sisi hatukioni. Shida yenu nini? Simtuache jamani, sisi tuna mambo yetu. Simtuache sisi, tunapambana na mambo yetu jamani. Kwani nini tatizo? Mbona mnahangaika ukicha tu? Hamo. Anawaumiza. Anawaumiza nini jamani mpaka mnaumia hivyo? Au kuna kitu alishawahi kuwaumiza?